Hii ni Mchondo Online TV. إخوان في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، ففي تقواه هو الصلاح الدنيا والآخرة. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nipende kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mafanikio ya kila mmoja katika maisha haya ya dunia, katika kufaulu kwa kila mmoja katika haya maisha ya hapa duniani, ni kuweka mpangilio wake na utaratibu wake mzuri wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha akisema, man lam yalbath thiyaban min at-tuqa, yule ambaye hakujivisha vazi la uchamungu katika maisha haya ya dunia, taqallaba uryana walau kana kasira, mtu huyo yuko uryana, mtu huyo hana stara ya aina yoyote, mtu huyo hakuna alichokivaa katika mwili wake, walau kana kasira. Yao katika nadharia ya macho, kila mmoja atamuona mtu huyo ni kama amevaa. Na Mtume akasema, na vazi lililo bora kwa mtu, wa khairu libasi lmar'i, na vazi bora nzuri kwa mtu ili uonekane umevaa umependeza, taqwa rabbahu, ni kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuweza kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuweza kufanya mazuri yanayompendeza na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo, baada ya kukumbushana kuna suala zima la kumcha Allah, leo hutuba itakuwa inatukumbusha ya kwamba al-haya'u min al-iman, al-haya'u min al-iman. Haya, mtu kuona aibu, mtu kuona haya ni miongoni mwa kuwa na imani. Yani ile haya tu, kuona haya, kufanya maasi, kufanya mabaya, kutukana, kusema uongo na kadhalika, ukawa na ile istihya'u min alqalbi, haya ikakuingia ndani ya moyo wako, tunaambiwa min al-iman, ni miongoni mwa nguzo au masehemu ya imani. Na maneno hayo yameshuhudishwa na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile yameshuhudishwa kutokana na kisa kilichotokea Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alivyofanya tukio katika mji wake. Baada ya kufanya tukio katika mji wake, akakimbia kwenda katika mji mwingine, lakini katika ule mji aliyokwenda ikakutana kuna mabinti wa nabii mmoja, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wako pale wananyesheleza wanyama. Lakini kufika pale, wale mabinti wakawa hawana uwezo wa kufungua kile kisima ili waweze kuwanyesheleza wale wanyama. Musa akalichukua na kulibeba jukumu lile. Baada ya kulibeba jukumu lile, akatoa lile jiwe, wale mabinti wakapata kunyesheleza wanyama wao. Wale mabinti walipokwenda nyumbani, baba akawauliza, mbona leo marudi mapema tofauti
tofauti na siku zingine mlivyokuwa mkirudi? Akasema kuna mtu tumemwona huko katusaidia kunyanyua jiwe lile tukatosheleza wanyama, baada ya hapo akarudi kufunika. Ndiyo sababu ya sisi kuweza kuwahi hapa nyumbani mapema. Kwa sababu hiyo baba wa mabinti wale akasema, ninamhitaji mkamwite huyo aliyekufanyieni hiyo hisani, baada ya hapo mumlete hapa ili tujue ni malipo gani ya kumlipa. Pointi yangu iko hapo. Sasa wakati wanakuja kumweleza Musa kwamba baba yetu sisi anakuita uende kuzungumza naye, Allah anasema fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajuraka ajran ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasasa qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Alhayau min al-iman, ndio maana yetu tunayozungumza leo kwamba fajaatuhu ihdahuma, akamjilia miongoni mwa wale mabinti, akamwendea mmoja wao kwenda kumhabarisha Musa. Tamshi, anatembea, yani yule mtembea kwenda kumhabarisha Musa kwamba unaitwa na baba. Tamshi ala istihya'in, anatembea ule mtembea kuona aibu, anatembea ule mtembea kuona haya ni kama naogopa ni namna gani nitaanza kumwambia. Qalat, alipofika pale akamwambia yule binti, anamwambia Musa, inna abi, hakika baba yangu, yad'uka, anakuita wewe, liajiriaka, ili aweze kukulipa, ajran, malipo, ma saqaitu lana, kwa namna ambavyo ulivyoweza kutusaidia kutosheleza wanyama. Na yote hayo yanapatikana na yanatakikana sisi kuweza kutundayo na kuweza kuishi nayo, na haya yote ni tangu ulipopambazuka Uislamu, ni tangu ilipoingia nuru ya Uislamu na ikadhuhuru nuru yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume huyu amekuwa akiamrisha umma kuishi maisha mazuri, kuishi maisha ya kupendana, kuishi maisha ya kujenga jamii, kuishi maisha ya uhusiano bora na mategemeo bora ya kutegemeana baina ya sisi kwa sisi, na vile vile kuweza kusaidiana na waliojiweka mbali na kila aina ya shari. Manake hao wameshikamana na mafundisho na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha katika surati Maida kutuambia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kwa sababu Mtume amekuja kutuletea nuru katika ulimwengu huu, kwa sababu Mtume imekuwa kwetu ni kiigizo chema, basi bila shaka taawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika mambo ambayo ni ya wema, katika mambo ambayo tukiyafanya mafikio yake na malipo yake yatakuwa ni mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
katika mafundisho yake kwa kuendelea kutuhimiza tuweze kuweka ujamaa na kuendelea kupendana na kuweza kufanya suhba ambayo ni nzuri na Muislamu juu ya Muislamu, aidha muumini juu ya muumini, kwa muumini mwenzake na Muislamu mwenzake, ni maisha gani yatakikana waweze kuishi naye. Ndipo Mtume aliposema almu'minu lilmu'min, muumini juu ya muumini mwenzake, kali yadaini, ni mithili, aidha ni mfano wa mikono hii miwili. Hii mikono miwili, mkono mmoja unafanya kazi ya kuukosha mwenzake, yaani huu wa kulia unafanya kazi ya kuukosha wa kushoto, na huu wa kushoto unafanya kazi ya kuukosha mkono wa kulia. Vile vile Muislamu anatakiwa uwe hivyo, kwamba wewe Muislamu, aidha wewe muumini, uwe msaada wa kumsaidia huyu mwenzako, na huyu mwenzako awe na hima ya kuweza kumsaidia Muislamu na muumini mwenzake. Vile vile katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo inayosema muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa arduhu, Muislamu juu ya Muislamu mwenzake yatakikana kuona haya, yatakikana kuona aibu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake, kudhulumu mali ya Muislamu mwenzake, vile vile kudharau nafasi aliyonayo Muislamu mwenzake. Ndipo Mtume akaendelea kusema man lam yahtamu bi amri almuslim falaysa minhum, yule ambaye asiyejishughulisha na mambo ya Waislamu wenzake katika kuwasaidia, kwa sababu tumeambiwa taawanu ala albirri wattaqwa, tusaidiane katika mambo ya kumcha Allah, tusaidiane katika mambo ya kheri, katika mambo mema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ila Mtume ndivyo anavyosema, man lam yahtamu bi amri almuslim, yule ambaye hayuko tayari kujishughulisha na mambo ya Waislamu wenzake, falaysa minhum, huyo hayuko miongoni mwa wale Waislamu, midhali hajajichanganya nao kuweza kufanya shughuli zao kwa mtiririko uliokuwa sawasawa. Hotuba yetu inaendelea kutukumbusha ya kwamba alhayau min aliman, haya mtu kuona aibu, kufanya maasi, kutukana na kadhalika, yani ukaona haya ukawa ni mtu mwenye aibu, yani ile aibu tuliyokuwa nayo, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman, haya kuona aibu ni kipande cha mtu kuwa na imani, ni sehemu ya mtu kuwa na imani, ni daraja la mtu kumpelekea kuwa na imani katika moyo wake. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya akituambia sisi umma wake ya kwamba inna likulli dini khuluqan, hakika ya kila dini unayoiona ina tabia yake na mpangilio wake. Kila dini unayoiona ina taratibu zake, ina mpangilio wake, lakini mpangilio na tabia na maumbile walioumbiwa Waislamu, wa khulqul Islam, na tabia ya Muislamu au na maumbile aliyoumbiwa Muislamu, alhayau, ni kuwa na haya, ni kuwa na aibu. Yani maumbile ulioumbiwa wewe Muislamu
na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa na aibu. Ndipo Mtume akaja na maneno yake mengine akisema, alhayau walimanu qurna jamia. Haya, mtu kuwa na haya pamoja na imani, hivi vitu vimekaa sehemu moja, yani hivi vitu vimeshabihiana. Idha rafaa ahaduhuma rafaa al-ukhra, hivi vitu vimekaa pamoja, vimeshikana. Lakini katika kushikana kwao, ikitokea ikaanza kutangulia kuondoka aibu, basi hata kama ulikuwa na imani ya namna gani, na yenyewe itaondoka. Na kama ulikuwa na haya pamoja na imani ikaondoka, basi ile haya hutaendelea kuwa nayo, kwa sababu ile imani ndiyo inakufanya wewe kuwa na aibu, na ile aibu ndiyo inakufanya wewe kuwa na imani kwa kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni kila mmoja katika maisha haya ya hapa duniani kuwa na istihyaa min alqalbi, kuwa na haya katika moyo wako, katika macho yako, katika mdomo wako. Unapotazamana na mtu, hebu tazamana naye katika hali ya kuona haya. Unapozungumza na mtu, zungumza na mtu hali ya kuwa na mdomo wako ukiwa na hali ya istihyaa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja aweze kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tunaendelea na hutuba yetu, hutuba ambayo anwani yake inasema alhayau min aliman. Haya ni miongoni, aidha ni sehemu au ni kipande cha mtu kuwa na imani. Tukiendelea pale tulipoishia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, da'ahu fa inna al-hayaa la ya'ti illa bi khair. Mwache yule ambaye anaishi maisha yake bila kuona aibu. Mwache yule ambaye anayetembea uchi akiona kwamba yeye amevaa. Mwache yule ambaye anaishi maisha yanayotaka bila kumwonea aibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu fa inna al-hayaa, hakika ya aibu, hakika ya mtu kuwa na haya, la yati illa bi khair. Hakika ya aibu haileti isipokuwa inaleta jambo ambalo ni la kheri. Yule mtu asiona haya, maana jambo la kheri yeye kalichukia na alitaka. Lakini vile vile katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanasema, inna fika khulqani yuhibbuhum Allah ta'ala, hakika kila mwanadamu khulqani, ana tabia mbili. Yuhibbuhum Allah ta'ala, tabia hizo ndizo anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi tabia mbili kila mwanadamu, kila Muislamu, kila muumini yatakikana hizo tabia awe nazo, ambazo tabia hizo yuhibbuhum Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndizo anazozipenda. Faqala al-ashaddu, wana mmoja anayeitwa kwa jina, aliyefasirika kwa jina la al-ashaddu, akapata kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma huma ya Rasulullah, ni zipi tabia hizo anazozipenda na kuzifurahia Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akasema, qala al-ilmu wal hayau, ni mtu kuwa mpole
ni mtu kuishi na kutembea katika hali ya upole na utulivu, lakini walhayau, pamoja na kuwa na haya, pamoja na kuwa na aibu. Kila mmoja ayashike yale yanayofaa kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile aweze kuepukana na yale ambayo Mtume katukataza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kayakemea, tuweze kujiepusha nayo na kujitenga nayo mbali. Mwisho, tusiache kutakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bianna bidhikri llahi tatma'innu alqulub wa tughfaru alkhataya wadhunub, لنبينا خالق الأوصاف تم محاسنه فقيل له الحبيب إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.